Leo tumefika hapa kwa sababu ya hii kazi ya ujenzi, na ni kazi ya muhimu. Nataka niwaambie ya kwamba hii ujenzi tumeanzisha hapa ni nyumba 1,000. Hapa Kiambu tumekubaliana na governor wenu na wizara yetu ya kwamba Kiambu tunajenga nyumba 50,000. Na tumekubaliana na Wamatangi ya kwamba atafute ardhi katika kila township kubwa hapa Kiambu tuweze kugawana hizo manyumba, kwa sababu tunataka kuondoa aibu ya watu kuishi mahali ambapo hapafai. Tulikubaliana ya kwamba watu wengi walikuwa wanaishi ama wanafanya biashara mahali ambapo pako na hakuna ujenzi, hakuna maji, hakuna usafi. Na ndio tukakubaliana ya awamu ya kwanza tukajenga masoko 5 hapa Kiambu. Lakini sasa bado tuko na matatizo. Tumekubaliana na wizara ya kwamba pale Kidhunguri, mimi nimesimama hapo mara nyingi, ile soko ni ya makaratasi. Na tumekubaliana tunaanza na hapo. Sasa tutajenga soko kubwa pale Kidhunguri, soko ya Wangige, tujenge soko Wangige. Pale pia Madaraka pale Thika Town, pia hapo ni ya makaratasi. Hapo pia iko katika mpango yetu. Tumekubaliana pia pale Kangangi tuweze kupanua ile soko iko pale. Na vile vile turudi hapa Githurai. Githurai kweli nakubali ya kwamba ile soko imejengwa, lakini watu wengi wale wako nje ni mara 3 yale wale wako watapata huko ndani. Hapa vile vile tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tutafanya mambo ya maji. Tuko na mradi kubwa ambayo imetugharimu karibu shilingi bilioni 20 hapa Karimenu. Maji sasa, wiki mbili iliyopita, maji imefika hapa Ruiru. Tunaelewana? Another 2-3 weeks, maji itafika Githurai. Na tumesema 70% ya maji ya pale Karimenu itakuwa ya hapa Kiambu. 30% mutusaidie ifike Nairobi. Tuko na shida kidogo kwa sababu hiyo maji haijafika Thika. Na mimi nataka niseme ya kwamba tayari tumeanza kupangana. Kidogo ilibaki nyuma. Lakini nimeambia wizara waongee na yule contractor, na sasa tutapanga. Inahitaji an extra almost 4 billion shillings to get water to Thika and Witeithie na hiyo sehemu yote hiyo. Mimi nataka mniwaambie, mnipatie tu nafasi kidogo kama ya mwezi moja, nimalize mazungumzo, ndio tuanze hiyo project. Mwisho, nataka pia county government yetu ya Kiambu wafanye kazi na wizara yetu ya mambo ya mazingira. Hii Kiambu hatutaki iwe concrete county. Tunataka iwe ni county ambayo is clean and is green. So, nimeambiwa ya kwamba kuna miti 5 million ya kupandwa. Na tumekubaliana ya kwamba miti ipandwe in every place. Na waomba kila mmoja wetu, hata contractors hawa wetu wote, tumesema in every contract, mambo ya kupanda miti itakuwa hapo katikati. Hata wale tunapatia, hata wale watu wa kandarasi tunarudisha wakuja wajenge barabara, every road itakuwa na part of the contract ni kuweka ni kupanda miti in every available space including along the roads. Sindio bwana PS, tumekubaliana? Mambo ya barabara, ndio nimekuja na huyu PS. Mambo ya barabara ni kweli huyu mungwana Kawanjiko amesema iko balaa. Barabara nyingi zilikwama karibu mwaka 1.5 iliyopita kwa sababu pesa ilikosekana. So tunafanyia ukarabati, tumepanga vizuri, na hatutaki tena kurudi kwa madeni. Ndio unaona tunachelewa kidogo, because
lazima tu organize resources yetu kwa njia ambayo haita tuingiza tena kwenye madeni ambayo inaweza kusababisha nchi yetu kuwa na matatizo. Lakini sasa tumekamilisha hiyo mpango na engineer, si umesema contractor watakuwa hapa by tarehe moja mwezi wa pili in another 2 weeks. Namna hiyo? Very good. The first week ya February, huyu contractor mwenye alikuwa anafanya hapa kutoka Ruiru mpaka Uplands, atarudi. Sini barabara moja hii, elenda mpaka Uplands. Atakuwa hapa, na sasa tutahakikisha kwamba hata kwama mpaka amalize hiyo barabara. Na barabara zile zingine zote ambazo ziko hapa Kiambu, ambazo zilipata matatizo ya kukosa pesa, ya kuziendesha na kuzikamilisha.